Amen. Akamwambia Adam. Akamwambia Adam. Kwa sababu umesikia sauti ya mwanamke wako. Kwa sababu umesikia sauti ya mwanamke wako. Na umekula ya mti juu na, yake. Na umekula ya mti juu yake. Nilikuagiza nikisema usile. Usile matunda yake. Ndiyo. Udongo umelaaniwa kwa sababu yako. Udongo umelainiwa kwa sababu yako. Kwa uchungu utakula ya matunda ya siku zote. Kwa uchungu utakula ya matunda ya siku zote. Michongoma na miiba utakuotesha. Ndiyo. Na utakula majani ya shamba. Ndiyo. Kwa jasho ya uso wako utakula mkate hata utakaporudi kwa udongo. Ndiyo. Kwa maana umetaliwa katikati yake, kwa sababu mavumbi wewe na utarudi kwa mavumbi. Amen. Amen. Andika Mwanzo sura 4 mstari wa kwanza alafu ushuke. Wiki nzima tutazungumza somo ambayo ni kama nyimbo ya makanisa mengi, ufungulivu wa kifamilia. Ndiyo somo utafundisha. La délivrance de la famille. Ni somo ambayo imefundishwa na watu wengi, lakini kwa neema ya Mungu anatupatia nayo kwa namna ingine. Na utaifuata kwa ile namna, kisha itakupeleka katika kuomba na kuishi muujiza wako. Atuta tu kufundisha ufungulivu wa jamaa, lakini naamini kwamba utafunguliwa katika familia yenu. Ni vitu mbili vitafanyika. Wengine tu unaweza fundishwa, lakini pia wanashindwa kufunguliwa. Amesikia mingi lakini hajafunguliwa. Sasa hii wiki kusikia utasikia, kisha kufunguliwa utafunguliwa, na kuona utaona. Ukisema amen itakuwa vizuri zaidi. Kuna jamaa za aina nne. Kuna ile wanasema kwa Kiingereza biological family, maana yake familia ya kizazi chako. Kule kwa baba yako, mahali umetoka. Aina ya pili ya familia inaitwa private family, jamaa ya upekee. Manake haiko tu ya kizazi yako, lakini yenye wewe sasa umetengeneza. Kuna ile jamaa ambayo umetoka, na kuna jamaa ambayo umetengeneza au utatengeneza kama hujaoa. Manake umezaa hii jamaa yenye umezaa, wale watoto ni tofauti na familia ambayo umetoka, kwa sababu una mume ambaye si kaka yako, na una mke ambaye si dada yako. Ni jamaa, lakini inakuwa ingine tofauti na ile umetoka. Jamaa ya tatu wanaita society family.
Manake ni jamii, société. Ni watu ambao hawakuzaliwa nao lakini mnaishi nao. Nani amenisikia vizuri? Kwenye kazi, kanisani au quartier fulani, hamkuzaliwa nao lakini mnaishi nao. Na kuna aina ya ine ya jamaa ni ya watoto wa watoto wako. Nao kwenye wataenda, nao wanazaa watoto na wajukuu. Nayo ni jamaa, lakini haiko njue nyo litokea ndani. Nirudilie vizuri. Familia ya kwanza ni ile umetoka ndani. Ya pili ni ile umetengeneza. Ya tatu ni ile ambao munaishi nao. Na ya ine ni ile ambao watoto wako watakuletea. Hapa ndiko msingi ya mateso ya watu duniani. Hapa ndiko msingi ya vifo duniani. Hapa ndiko msingi ya uchawi duniani. Hapa ndiko msingi ya watu wengine kukataa Mungu. Sisi tunaweza kuona leo unapitia mateso paka tunaanza kulaumu inchi. Kumbe katika hii inchi tu kuna wengine wako sawa. Tunaanza kulaumu kanisa. Kumbe katika ile ile kanisa kuna wengine wako sawa. Nilipokuwa nafikiria na kuomba Bwana, akaniambia nitawapa dawa wana wangu ambao watanisikiliza kwa wiki nzima hii na watoke na ushuhuda ya. Utasoma Biblia nyumbani, mishahiri nitakayokupa, na utaona mateso yako na shida zako zimeanza kwa familia. Adam, kuja nifanye example mzuri, alikuwa peke yake mbustani ya Eden. Peke yake. Hakufanya zambi na hakutoka muwepo wa Mungu hata siku moja. Na amefanya siku nyingi iko peke yake. Kuja panda. Simama pale. Wanamletea Eva. Kumletea Eva, shetani akaona mlango ya kumwangusha mwanadamu. Sema jamaa. Peke yake. Hakufikiria kukula tunda, hakufikiria kuacha Mungu, hakufikiria. Baada ya kumuunga na mtu mwengine mwenye mawazo yake na hisia zake, mwanadamu akamwacha Mungu. Nikubalieni kanisa, Adamu angiishi peke yake miaka na milele, asingeingia kwa zambi. Jamaa. Abrahamu anatembea na woga wa Mungu siku za kutosha, lakini Sara akamusarisha. Jamaa. Wakati ambapo mwanadamu anafanya zambi, Mungu anakuya. Anamtafuta, kwa maana Mungu hawezi piga mtu na hajamuonya. Mwanadamu uko wapi? Nimejificha. Niko uchi. Nani alikuambia? Akasema mwanamke uliyenipatia alileta kitu nikala. Sasa niko uchi.
nifanye mfano mzuri ambao utoke hapa ili ujue uliteseka kwa nini, na utoke ingalao na dawa sehemu 50%. Bwana akafanya kitu kikubwa, akaita huyu na akaita huyu. Niseme mfano, na akaita nyoka, akauliza mwanamke, unafanya nini mwanamke? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikakula. Mtafsiri ingine mzuri, bila nyoka mie Eva singikula. Sasa Adamu, unafanya nini? Mwanamke uliyenipa, mwanamke anaakize nyoka, Adamu naye anaakize nani? Mwanamke. Mungu naye anaakize Adamu. Kwani Mungu akamwambia, kwa sababu ulisikia sauti ya mke wako. Unajua maana ya kile kitu? Mbele mke wako akwambie usikule, mimi Mungu nilikwambia, mbele mke wako akwambie ule, mimi nilikwambia usile, kwa sababu ulisikia sauti. Niko naeleweka vizuri? Mimi Mungu nilikwambia usile, ndio maana yake. Lakini kwa sababu ulisikia sauti ya mke wako, kwa sababu ulisikia. Acha niwatandike mapigo. Akapiga nyoka, akapiga mwanamke, akapiga Adam, kisha na akapiga ardhi. Malgré ma explication zako zote naweza patia Mungu mumaerere zako, haiwezi suspendre punition. Ata useme fulani njo, fulani njo, kama niko hivi. Ata uesplike watu juu ya nini uko maskini, haiwezi kufanya ukuwe tajiri. Hauwezi remplace echeke na maesplikasyon. Echeke inakuwaka remplace na resulta. Niko nasikilikana vizuri hapa? Usijitetee. Nani muaba mwenye aliitika kama minjo nilifanya kosa? Nani mwenye aliitika? Kila mtu aliakize mwingine. Na Mungu akiona uko na roho ya vile, maisha yako haitaponaka. Wanajifasiria vizuri. Bwana anasema okay, sawa. Mwanamke utazaa kwa uchungu, na iko ile naweka uadui katikati ya uzao wako na nyoka. Ataponda kisiginyo chako na utaponda kichwa chake. Akaenda kumnyoka, na we nyoka, kwa sababu ibilisi alikupitia ndani, utatembelea tumbu yako. Akaenda kwa mwanadamu, akatandika mpaka na akatandika ardhi. Na nani katikati yao mwenye atajitambua kuambia Bwana, mimi nimekosa? Kuandika uandike hivi, kila souffrance yenye utapitiaka umaisha iko koze na mtu fulani au kitu fulani. Haiko kwa bure uko tasa, haiko kwa bure uko maskini, haiko kwa bure uko maibobo, haiko kwa bure. Kila mateso utaipata duniani, kuna mtu njo koze ya ile mateso. Mtafsiri ingine, hamungi kutananaka naye kama ile mateso hauna naye. Kuna ingine mateso yenye unapata ni kwa sababu ulizaliwaka mwa ile jamaa. Maana yake aungizaliwaka mwa ile jamaa, ile mateso hungiipataka. Yokia ndugu yako mwambie mwalimu ataongea.
utabarikiwa. Msogee hapa Adam na Eva na matrikose. Ni example. Watu ndio chanzo ya mateso ya watu wengine. Unaweza endelea kuhangaika tu, kumbe kuna mtu mwenye iko anacheza na nyota yako. Unaweza endelea kuhangaika hangaika mwa hii nchi unazunguruka, kumbe kuko mtu quelque part mwenye alitakaka uwe vile. Bila Eva, Adamu hangepata hii matatizo. Nikubalieni kile kitu. Sasa nikupe mistari mikubwa itakubariki. Huyu anapata pigo. Huyu anapata pigo, samani. Lakini hizi pigo zao zinasogea mbali sana. Kwa herufi kubwa unaandika mateso yote inakuyaka kwa njia ya mtu kumaisha ya mwingine, lakini boner ni mtu anashipatiaka nao yepeki. Hapa kuna kitu litafungua. Bwana anamwambia Adamu, kwa sababu umesikia sauti ya mke wako na ukakula tunda, kufa utakufa. Ulitoka mavumbini, utarudi mavumbini. Lakini ukisoma Biblia unaenda kukutana mtu wa kwanza kukufa mu Biblia anaitwa Abeli. Abeli hakukua. Kwenye Adamu anafanya mabaya, Abeli ya kukua. Unaenda andika mkichwa kwamba ba victime ya kwanza ya laana ya jamaa ni watoto ya ile jamaa. Abeli ya kukua, Abeli ya kukula tunda. Adamu anaendelea kuishi, lakini Abeli anakufa. Kitabu ya Maombolezo inaisema vizuri. Baba zetu walifanya dhambi, hatukukua. Kwa nini baba zetu wafanye dhambi? Kisha matokeo ya dhambi, laana inaweza acha mwenye nayo haraka, inatafuta batoto ya mwenye laana. Njoo unaanza lia bila cause. Mimi nakufia nini mie? Mungu iko sawa nikumbukake. Unaishi manunguniko na mulozi mwenye laana yake iko kimya na katumbuka na sogea. Itaenda mbali sana. Kuya, kuya friend. Itaenda mbali. Panda tu, panda. Simama. Tuseme Eva. Nani? Sawa. Huyu sema dunia. Jina lako nani? L'humanité. Njoo huyu Serge. Eva. Adam. Nipatie muti ya drum. Nyoka. Juu ningikutia hapa, problemu ingeanzia pale. Nyoka. Unifate vizuri. Nyoka, nani? Sasa angalia, nani mwenye anaweza tosha hii laana? Nani? Bwana anapendaka atoshe laana munjia yenye iliingia ndani.
Ni jinsi Mungu anapenda. Mungu anapendaka ukiumizwa roho juu ya mwanadamu akuletee mwingine mwanadamu mwenye atakuponyesha roho. Niko naeleweka vizuri? Ukiimia roho juu alikuiba franga, Mungu atakuletea chakula, haiwezi konsole. Anapasha kuletea franga ya yulu kwa ile yenye ilikuwa juu sahau ile yenye litangulia mbele. Na kila mwenye shalumizwa na mwanadamu hapa leo, Bwana kuletee mwingine wa maana zaidi ya ule mwenye alitangulia. Kama ulipotezaka mtu wa maana, Bwana kuletee wa zaidi ya ule wa maana. Kila mwisha umia kupata pesa ikapotea, hawezi mfariji na maneno. Ata umpatie maneno, akikumbuka tu ile monta, anaanza li. Ndio maana ile ile njia yenye ilikulumizaka, njo njia tu yenye Mungu atapitia yako, tena alete faraja na alete baraka. Oh my God. Mtu mmoja kwa hapa aseme amen. Shida ya huyu inaanzia wapi? Kwa nyoka. Shida ya huyu inaanzia wapi? Kwa Eva. Shida ya huyu inaanzia wapi? Mko nanifuata vizuri? Ya huyu kwa nyoka, ya huyu kwa mwanamke, shida ya dunia. Biblia ikuniambia, wakamwambia Eva, kwa sababu ulikula tunda, ulitoka mavumbini utaingia mavumbini. Mwenye naleta kifo duniani ni nani? Ni huyu, kwa sababu alisikia sauti ya mwanamke kuliko kusikia sauti ya Mungu. Na huyu ndio ameua Abeli, huyu. Adamu huyu ndio anafanya dunia yote ikufe na ipotee. Hakuna kitu kibaya duniani saa kifo. Hakuna. Ulikuwa na mtu tu mko mnacheka, unasikia sema alishakufa. Atao mpendake, roho yako inalumaka. Kifo njoo inakatishaka mtu ndoto zake. Ndoto za rais wa Tanzania zinaishia wapi? Kifo. Kifo njoo inakamataka fie, unamwona kwa WhatsApp, unju anaandika ripe huyu. Anaenda. Kifo. Kitu yenye siyaelewaka na sipendake kuikumbuka ni kifo. Hata kama tutarudiaka mbinguni, kungelikuwa kaingine njia ya kupanda kumogoma alifyo. Me hii ya kifo, hii ya kifo. Ah my God. Weka mkono juu. Sema Mungu nisaidie. Nielewe mwalimu Juma hii kwa viwango vingine. Mimi naweza kuzungusha mitaa yote, lakini kuna fasi na kuelekeza. Ndio maana usiogope. Adamu ndio mtu analeta kifo. Adamu. Niulize kanisa, Israeli wanaenda utumwani kwa sababu ya nani? Ya Abraham. Ndiye anafanya Israeli waende utumwani. Manake mateso yote unayoyapitia iko na mwanzilishi wao. Iko na mwanzilishi. Mnazubaa kuliko mtafute ufungulivu, mnaikalia kusema Mungu anasema, kumbe ni maneno ya hovyo. Na mnapoteza muda. Shetani anaweza kuachia ufanikiwe materiele, lakini usijitambuake maisha yako inakufia wapi. Ni distraction kubwa. Niko na manyumba, niko na magari, manake Mungu ananibariki. Na nalikuambia vipi? Baraka za mtu zinaanza wakati unajisikia unafunguliwa. Kaini alikuwa analainiwa, lakini alijenga manyumba, alikuwa na kila kitu, mfua vyuma Kaini. Na laana imetembea juu yake.
Nani angisaidia dunia? Leo hii unabakia epavu. Baraka zilizokuwa juu yako zikanyanyaswa. Mchawi moya akavuruga, na ndio maana utaona adui ya mtu ni wa jamaa yake. Anaikamilisha Yesu. Kwa maana damu uchawi hawezi sakrifie mwenye iko wenu. Ndio maana kuko mainchi nasumbua Kongo, lakini balozi akamituka, baezi mapana. Balozi ya ije, baezi mapana. Balozi njua musenzi ya kwanza, paka upane wenu. Kuna mtu mwenye nasumbuaka paka unasimu, abe njibiku wanauwa bengini. Eske balozi viko kabisa. Hakuna ujinga mdunia kama mtu kuwa mlozi. Nitajuaji ila ane menishika. Ni wakati unaanza ishi kontrere ya maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu inasema utakuwa kichwa, hautakuwa mukia. Sasa wewe unakuwa nyuma ya mukia. Omata mukia, unakuwa wa mwisho mukila kitu. Bia mzuri vyote haubione yake kwako, unabione yake kwa watu wengine. Njoo unasema, ah, manyumba isha kuwa kome na jengwa, na hakuna tamu songe yako. Mandoa za kiano unazionaka munisi. Zile magari unasema, watu ya dunia balisha kula kabisa. Me ukishiangalia, hakuna kizuri. Manake uko referansi wa kila kizaifu. Aprei seminari. Kitu kizuri kenye ulionaka kwa watu wengine, Bwana atakileta kumikono yako. Na weye, kinaanza onekana. Sina mtu wa imani angesema amen zaidi. Wewe ndio utakuwa reference wa excellence. Wewe ndio utakuwa reference wa success. Paka watu wanasema huyu mtu ni wa maana zaidi. Safet Roma inauma wakati maendeleo ya inchi haikuonekanake yako, lakini laana ya inchi juu inakuonekana. Inauma. Shamba nyingi kupatia mboga ikupatie miba. Kwenye wengine wali prospere, njo kwenye wuna lia machozi. Inauma. Garso mwenye alikutesa we, njo anaenda owa na vintu. Na unangalia mkio unashinda na vitu, kila kitu. Paka unajuliza, niliumbiwaka juu ya nini? Arzi imebadilika. Kwenye wengine walikuwa nafanikiwa, njo kwenye naona endaka, naona fanya vyote na vinakatala. Rudi nyuma. Twende tuangalie. Ni kwa sababu ya nani au ya nini maisha yangu imekwamia hapa? Na mbele tumalize mkutano utajua. Na hautajua tu, lakini utafunguliwa. Mtu mmoja aseme amen. Sasa uangalie vizuri Reverend Josephat. Mubiblia hakuna kitu Mungu atafanyaka bila sababu. Chochote utaona ndani ya Biblia, hata ukielewe, kuna watu watakielewaka. Mwenye alifanya zambi, mwanadamu anaanguka, lakini Mungu akachinja nyama. Là je commence mon message. Bwana akachinja kondoo. Kwa nini Mungu anachinja kondoo? Kwa sababu anajua ni kwa njia ya nyama ndio zambi liingi. Ni kwa njia ya nyama ndio zambi iliingia. Na kwa sababu nyama ndio ileta zambi, ilibidi ingine nyama ichinjwe pale pale, pinisho yake. Angalia,
mwenye leta mabaya yako, mabaya yake tamuanzi yako ye peke. Oh my God, oh my God. Nasema hivi, ule mwenye iko na kuangaisha leo, mulozi wa maisha yako, mbele we Adamu ukufe, familia yabo njo itaanza kufa, njo itaanza angamia kwanza. Leta amen zaidi ya pale nikupe kitu. Napanda katika ulimwengu wa kiroho, mabaya itabakia munyumba ya mtu mubaya. Mwenye iko na kutendea mabaya itamrujilia ye peke. Mbele Adamu wakufe ni nyama kwanza. Nitaeleweka na utabarikiwa. Niko naongeza kuambia mtu mmoja tabarikiwa magharibi ya leo. Hata umenifuata kwa njia yoyote ya radio utabarikiwa magharibi ya leo. Ule mulosi mwe kunafanya marenyo kontre weye, ile uchawi itamubrudilia ye peke. Mwenye na kufanya weo unaangaika, batoto yake bataangaikaka. Dokta haitaishia pale. Wakati mtu anafanya zambi na iko anatoka na Musa Misri kuelekea Kanani, mutabernakle walikuwa wachinje mtu, walikuwa natafuta kamata kondo, nyama tena inachinjwa. Na Biblia inasema ile kondo haikuondoa zambi, lakini ilifunika. Pourquoi inafunika zambi? Kwa maana nyama haina uwezo wa kuokoa mwanadamu. Mwenye anapasha kuokoa mwanadamu ni mwingine mwanadamu, mwenye iko na damu ya. Sasa niongeze kitu nipande hapa. Kwa maana Bwana alivyoupenda ulimwengu, anapenda upuru kwa paske ni inosa, hayo makosa yoyote, hakuna kenye alifanya. Oh my God, oh my God. Baba yako alifanyaka mabaya huko kuwaka, Mungu atakupenda huko inosa we. Mimi nasema huko inosa. Haujue kwenye mabaya yao walitambikia miungu, wakaloga, wakafanya mbaya. Magharibi ya leo Bwana atakupenda wewe. Na akikupenda ataenda kuremplir kriteri yote ya kutosha laana. Ndio maana unaangalia kitu cha kwanza, akajua ni juu ya nyama njo laana iliingia. Nizaliwe sa nyama, niitwe mwana kondoo. Akasema okay, ni juu ya nyama. Meni ndani ya mwanamke laana iliingia. Nizaliwe na mwanamke ili nitoshe laana. Na akasema yaishia pale. Ni kwa sababu ya Adamu laana iliingia. Niitwe mwana wa Adamu ili niokoe mwanadamu. Je vois ta délivrance ce soir. Oh no de. Tuko na rezo ya kushangilia Yesu. Tuko na rezo ya kuchezea Yesu. Tuko na rezo ya kumuinua. Na akasema sitakufaka na jina ya kondoo, ndaitwa nyoka wa shaba. Njo Musa akasema vile vile. Musa Yohana akasema vile vile. Musa aliinua nyoka ya shaba, vile vile Kristo Yesu. Oh my God, oh my God. Yesu anapanda kumsalaba, haiko sa mutu. Anapanda kumsalaba sa nyoka. Jua na hiyo, hii muti njwe liuwa dunia mzima. Hii muti, kumbe nipande juu ya muti niweke nyuma, mie nyoka nikuwe mbele, ili watu wakiniangalia wapate uzima ndani yao. Niko na bone nouvelle kwako magharibi ya leo. Laana ya jamaa yako haitagusa maisha yako. Oh my God. Kuanzia kwako kuna historia ingetaanza. Kiamini leta amen mara tatu zaidi hapa. Niko naongea na mtu mwenye hautafananaka bazazi yako. Oh my God. Nasema hautafananaka bazazi yako. Bwana atakupatia historia mupya kuliko ya jamaa yako.
na kila mwenye alikosea souffrance yako atakufa mbele yako we atapotea mbele yako kaa chini kidogo trop c'est trop awezi bakia pieto mwingine avume na etoile yako kwenye iko jamais kila mwenye alikosea souffrance yako hii mwaka atasikia haya yes. Souffrance ya adui yako inaongezekaka wakati anaendelea kuishi na anaona elevation yako. Yes. Sasa anaanza jiuliza, ile bulozi likamataka wala ukamataka. Kumbe walikuloga usiku lakini mwa hii seminar Bwana akaokoa maisha yako. Yes. Oh my God. Ah, yeah, yeah. Oh my God. Jesus. Innocent wote na pende waka. Yes. Imanite ilifanya nini? Ulifanya kaniri juu kwe gisi uko pa. Yes. Murudie fasia. Nilijaribu mfano tukuya kwe. Ile laana ya nani sikupati ya Eva. Yes. Wewe hauko Eva. Wewe uko mbarikiwa. Amen. Funga macho yako nikombee baraka. Oh, baraka za Mungu zifuate maisha yako. Thank you Jesus. Na upako wa Mungu kufunike kuanzia leo. Thank you Jesus. Usikue kwenye kizazi cha laana. Yes. Na kuombea nguvu. Fire in Jesus name. Jesus. Baraka za Yesu ziguse maisha yako. Na laana isikuone kwa jina la Yesu. Hakuna ya mama yako yenye itakugusaka wewe. Amen. Hakuna bulozi ya jamaa yako itakugusaka wewe. Yes. Hakuna mikosi itakuonaka wewe. Yes. Kwa sababu imeandikwa Goligota akasema yote ime kwisha. Nyangulie fasi yako. Jesus. Nikiendelea kufanana na jamaa yangu niliokoka juu ya nini? Aha. Si lazima difference ifanyike. Ndio. Ukiendelea kurepete maisha ya jamaa yako uliokokaka juu ya nini? Oh. Juu ya nini? Njoma na hii semene ni deliverance ya majama. Yes. Mina sema ya majama. Yes. Meme si tu viens seul à se lier. Aha. C'est ta famille qui sera délivrée. Yes. Au nom de Jésus. C'est une semaine de la délivrance. Yes. Ni juma ya kufunguliwa ndani ya jama. Hallelujah. Ni ulizie voisin, mateso yako ilitokaka wapi? Mateso yako ilitokaka wapi? Yesu eh. Wapi mateso yalitokea? Yes. Leo uko na laumu. Wao naona iko saa huyu. Wewe iko saa. Ah. Nataka nikupeleke musource. Yes. Mu origine. Oh. Na ukontrole maisha yako taelewa. Ah. Yes. Kumbe Abeli anaweza kufa mbitu wenye ayue. Hmm. Anakufa Abeli juu baba yake alidesobei. Unajua uchawi ama laana nguvu zake ni kutoa kizazi. Mm. Ni inawezekana mulozi azeeke lakini watoto wake. Manake iliwezekana Adamu azeeke lakini Abeli amekufa. Ora mu principe ya Mungu. Haiwezekani mtoto atangulie mama wala baba. Haiwezekani. There is something we call in English the legacy. Mm-hmm. Ile kitu naitwa legacy manake heritage. Yes. Heritage haiwezi bakia kisha heritage aende. Impossible. Jo maana Mungu akilomba Abrahamu Isaka ni mizaa tu. Tu Mungu anayua siwezi kamata Isaka na Abrahamu akingali. Na Abrahamu aliitangaza tu kwamba naenda na mwanangu kuabudu na nitarudia. Yes. Basi Abraham ndio principle ya kiroho. Eritie hakufake mbele ya baba. Yes. Na mimi natangaza kuanzia leo. Yes. Watoto wako watazeeka pale kwenye huko. Amen. Oh my God. Aha. Oh my God. Woo. Ah. Kuna siku tenda tembelea watoto wako katika uzee. Amen. Wanakudekesha vizuri. Amen. E, alafu wanakuzika kwa uzee mwema. Amen. Hapana mambo ya kuzika watoto. Tunaikataa.
Hapana mambo ya kupoteza haki yako mwingine aikamate. Hapana marelasyo ya kumpatia stress, tunaikataa. Baraka zako zitakuwa zako katika jina la Yesu. I receive it. Geukia voisin. Ambia voisin. Voisin. Utaishi siku mingi. Utaishi siku nyingi. Reverend Zafati ya ujue. Come on, problem ya dunia ilikuwa ni uzima wa mili. Come on, papa. Uzima wa? Wa milele. Bwana alipatia Adamu, Adamu akaipoteza. Bwana akamwambia kufa uta. Sasa hapa vitu kageuka. Kwa maana Bwana alivyopenda ulimwengu, hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima. Ile uzima yenye Adamu alipotezaka, imanite itaipata na itaishi. Uzima ya milele hata mubitu yako itaingia. Amen. Watoto wako itaingia. Amen. Na mukazi yako itaingia. Amen. Niko naeleweka vizuri? Come on, papa. Nataka nikupe habari njema, kama mlozi wa maisha yako atakufa mbele yako. Amen. Mimi nasema ule mweko na kuendea kumadao atatangulia mbele yako. Aha. Vyote vya Mungu vinadumu. Yes. Na vinaishi milele. Yes. Vya shetani haviwezi dumu. Juu ya nani buchuruzi yako iendelee? Na mwaima jamaa ya bulozi hawapendake umoya apate. Hawapendake umalize masomo. Hawapendake umoya afanye sikse. Me Mungu anajua katuba inosa. Mungu aliyo imanite ni inosa, harayue kitu. Yes. Napenda dunia. Yes. Il y a une nouvelle histoire qui va commencer avec toi. Amen. Amen. Il y a une nouvelle saison qui va commencer avec toi. I receive it. Je reçois au nom de Jésus. Hakuna prophète mu Biblia mwenyangi tuokoa. Juu hakuna mwenyekamata forme ya nyama kuingia mwanamke tena kwenda ageuke mtu. Hakuna iliomba Mungu yeye peke a satisfaire loi. Yes. Nani angituokoa? No one. Ase, kwa sababu mwananyoka alinidanganya. Okay. Yesu akajua dunia iliingia mu prison juu ya mensonge. Dieu akasema vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Kwa sababu ulifungwa juu ya bongo, mukipata kweli na mtafunguliwa. Oh yes. Oh, tout comme une prière à délivrance, acha masonge. Ce n'est pas la prière qui délivre, mais c'est la prière avec la connaissance de la parole de Dieu. Yes. Niko mina omba na mina jua, niko na ombea nini. This is too much, papa. Vous connaîtrez la vérité. La vérité. Et la vérité. Et la vérité vous rendra libre. Une semaine ya kujua vérité. Yes. This is a week to know the truth. Yes. Na wakati utajua kweli, hautalia tena. Na kuna watu hautasalimiaka tena. Yeah. Kuna watu hautamuonaka tena. Kwa sababu jo alifanya mateso yako ikue pale. Sasa utaachana naye mbele wakati. Yes. Ili Bwana apeleke maisha yako mbali. Yes. Ulimwengu wa kiroho amuna sentiment. Amuna. Leo nikikuwa profeti wa montage, mimi na bawu wenyewe wote. Ndio. Mtakuwa mnakufuru roho bila kujua kama kuna kufuru roho. Ndio. Lakini nilikataa, sitabadilisha injili. Nikisema mwanamke wa pantalo asiingie mkanisa, hata mnaisha msiingie tena, nabakia na ile ile injili. Sitaibadilisha. Yes. Sitatabiri bongo juni alishe mifuko yangu. Nahubiri neno ya kweli na wa Mungu ataisikia. Na wa Mungu ataipokea. Mwenye ipokee na muona. Sitabadilisha maandiko. Yes. We
are proud of you, our Father. Sitafanana mtu fulani muhuduma. Jamais. Niige mtu fulani. Neno ndio ufunguli. Yes. L'unique formule. I ndio itafanya après 5 ans ulie machozi ya furaha. Yes. Paka unasema Mungu. Oh yes. Ningikuwaka hivi. Mazarao wengine haiko mazarao. Mazarao wengine ni fulushi ya action de grâce. Kule mbele siku utaikumbuka utatoka machozi ya furaha. Yes. If you job baera angenifukuzaka kumbe ningelikuwaka na mie baere. Oh. Baerete manaki manyumba ya mingi. Baerete. My father, my father. Kwa sababu laana ilianzia kwa baba. Uh-huh. Yesu atazaliwa sa baba. Oh. Atazaliwa sa mwana ili aondoe laana kwa wana. Ninyi mliokuwa wana na laana juu yenu, Bwana ataiondoa tarehe ya leo. Hey. Na ataivuta tarehe ya leo. Uh-huh. Najua ikonfirme ataambia mnapoomba, uh-huh, musiseme tena baba yetu uliye mbustani. Uh-huh. Baba yetu uliye mbinguni. Oh! Go deep, papa. Mungu anaenda kukuetablisha sa baba wa jamaa yako. Hey. Bwana atakushimika sa mama wa jamaa yako. Yes. Paka mama yako anaanza kuita mama. Hey, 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 hey. Sema inawezekana. Inawezekana ti. Pale tu kwenye unekaa maisha yako inaanza badilika. Amen. Ninaona mtu mmoja maisha yako inaanza badilika. Amen. Bele ya kumaliza hii juma, uko watu wenye utaingia ndani na neema itaonekana. Paka unasema ile juma ni yangu. Yes. Baba shete le gloria. Geukia voisin mwambie ni probleme ya famille. Ni probleme ya famille voisin. Jésus. Ni probleme ya famille. Ndio. Nikodemo akauliza nifanyeje niingie. Uh-huh. Akaambia paka uzaliwe mara ya pili. Manake ile famille mlikuwa hamo ile. Uh-huh. Hata ufanye aye Nikodemo hautaingia. Yes. Uko mafamilia zenye ukikua ndani hautaolewaka. Aha. Uh-huh. Oh Yesu. Nata uolewe hautapata boner. Ndio. Nata uolewe na wewe utatoka tena. Hey. Hii semaine utazaliwa mara ya pili. Ah. Na utahamia mfamia Bairo. Aha. Njo maana uko na vita. Juu unazaliwa mara ya pili lakini bakaka yako. Hey. Bashazaliwa mara hii. Mara moja. Mutapendana. Jamais. Niulizie fuzo ushazaliwa mara ngapi? Ushazaliwa mara ngapi voisin? Avance papa. Kuzaliwa mara ya pili ndio inakufanya tena ukue na humility. Yes. Yes. Ulirudia mtumbi ya mama yako. Yes. Ile makiburi ya miaka hautahesabia tena. Pasiko unajua nishazaliwa tena. Yes. Atema niite peti iko na rezo. Aha. Nishazaliwa tena. Aha. Na nishazaliwa tena. Mwenye anazaliwaka ndio mwenye anakomalaka. Yes. Ai. Na mwataingia mbinguni mtu mwenye alizaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Iko baraka yenye utapataka na ungali na matrasi ya ile jamaa ya. Mm-hmm. Ça c'est vrai. Usiko na juge ma emotions za mtu na haujua natoka mjamaa ya hai. Kuna wengine mavutia bangi mtumbu. Eh. Yesu. Mwingine wakadiskite juu ya mimba yake na iko mtumbu. Eh. Tosha hii mimba. Na akakunya madawa mimbe kakatala. Yesu. Kila kwa unafikaka unaanza fukuziwa na hakuna kenye ulifanya. Kumbe ni vitu ulianzia mtumbu. Uko na Bwana uyamkosea kitu anakugeukia shilambu. Unasema nilifanya kitu gani? Kumbe ilianzia mtumbu. Yes. Mwingine mama yako yuko na mimba yako akakufanyizia kwa infidelity. Eh. Na leo huko mndoa lakini macho. Yes. Mwingine mama yako alikuwa mporo wa seveze. Lakini siko na mimba akalomba lutuku. Eh. Akasema niko na hamu mnipatie ya kushitula macho. Akakukunyia. Miezi 3 ya kuzaliwa macho yako yakuwa sawa mwenye huko pale. Mm.
Njolioko kaka lakini kiu ya pombe mpaka saizi. Pale pale. Atam presence ya Mungu kifika kwenye meza ya Bwana ya pombe iko na 700 mwa kanisa. Hapo njo kwetu. Ilianzia mtu. Mwingine amezaliwa kimateso, haujue baba, haujue mama, baka kutrete baba. Juma na mareaction zako tunaweza zielewa. C'est un problème de la famille. Wende olewa na mtu wa ile bilonde ya ndani, atakuwa anapenda akuponea yako. Mtu mwenye alilumia, njo mwenye analumizana naye. Hawezi hurumia sana. Sasa nikuelezee kwenye nimekuanzia. Hautakuwa mzuri mjamaa ya kwenye huko na jenga kama hii jamaa ya kuoza ulitoka ndani hawayamaliza misingi yake. Na jamaa ya wajukuu yako haitakuwaka mzuri kama hii yako hayatengemala. Na mjamaa ya societe hautakuwaka wa maana kama kizazi yako ingali naoza. Ma impolitesse ingine tuna comprendre probleme ya nini? A kizazi. Mutu iko na orge mkanisa, iko na orge mkoral. Haiko kusema ni orge, ni laana. Yes. Yes, papa. Ile ni shida. Andika tuombe Mungu. Kazi tano ya laana ya jamaa. Yes. Kazi tano. Kazi ya kwanza ya laana ya jamaa inakutoshaka kwenye uzima yako iko. Inakubandulaka kwenye utapone yako. Njoo ile nyangula Adamu mbustani. Laana ya jamaa inaweza kutosha murelasio yenyengi kuinua. Yes. Mukanisa yenyengi kubariki. Mundoa yenyengi kupenda. Laana inakutosha. Unapanda mimea na kuraje na huko na laana. Mesea kuvune nataka enea. Nyoka anakuja na kuambia kamata kwanza. Si tumeona wengi. Ulivumilia na Bwana mpaka mirago. Mukaitika mkule dongo dongo. Kaitika zarau za kila aina. Satu alianza luonja hako. Siku mwaka kuuliza, unakuwama wanamuke? Yesu. Kiburi na wei kaanza kuingia. Paka neno ya mwisho ya mulainiwa ni mafu. Je mafu. Kie kitakuwa. Siangaiki. Haiku ipeke njo kanisa. Haiku ipeke njo mwana. Haiku ipeke wei njo mchungaji. Ni laana njoo inakupatiaka sheria kwenye una sheria. Yes. Inakwambia ujitetee, ju sentiment yako iongezeke. Adamu uko wapi Adamu? Sema tu vienisha gafe. Nilikula tunda. Vienisha anguka, nikumbuke pale kwenye huko. Me anaanza. Anaanza laumu Mungu. Mwanamke uliyenipatia. Mwanadamu wa laana hawezi ishi naye. Jamais. Ana debriaka tu kwa tajisegemesha ka rezo. Bana kubana unaiba, sema niliiba, pana sema oh nilitwala. Una changer tout verbe. Nili déplacer. Ile ni alama ya kwanza inakutosha kwenye boneri. Inakuvunjia kila relation ya maana. Laana. Na juu na launa nasema hivi basi unaniacha utaonaka na unashangala mulembe yako utaonaka anainuliwa zaidi kisha wewe sasa ndio unabakia unako oh acha kugusa madawa hakuna dawa laana ndio ilikubandula. Yes. Ubakie na maadishi tulianza naye. Kama iko vile leo ni juu yetu. Kama iko vile juu yenu sasa wewe peke juu yako uko wapi sungisha arrange kwa ta ville sinjo. Hii mwaka laana haita kutosha fasi kwenye baraka yako iko. Amen. Nainua mkono wa kuume juu nikitangaza. Yes. Hii mwaka laana haita kubandula kwenye baraka yako iko. Amen. Kila relation ya baraka yenye utapata. Yes. Bwana ataweka misingi ndani ya ile relation. Yes. Katika
jina la Yesu. Sa unataka acha bustani ya Edeni, unataka yachia banani. Aha. Si mashepanze? Ndio. Baraka zako zolisumbukia, unataka yachia nani? Vraiment. Alama ya pili ya laana. Andika hii kitu mtu. Ni buangaishi. Instability. Laana inakutoshaka fasi ya mzuri na hakuna kwa itakupeleka. Itakuzungurusha. Leo hapa, kesho yake pale, kesho yake pale, kesho kutu. Mungu haiko vile. Yes. Akikutoa fasi, maana nakupeleka fasi. Ndio. Amen. Njoo Mungu ule. Yes. Lakini laana baada ya kukutoa itakuzunguru. Paka unakuona kama unasema mbona nishazunguruka? Na ukishazunguruka sana ndio unakuona kizunguzungu. Pine. Na hii njoo inakupeleka maanguko na stress na kuua. Ataba kuambia neno la mzuri yeye. Telma ke laana iko mimi, unasikia mbaya. Itu kuambia ushanenepa vite nanzia pa. Aha. Utanambia mzuri ulinambia nenepa, utanambia mzuri. Mimi nakula mwana. Wewe ulinenepesha. Mulozi. Mimi nakwambia ushanenepa. Oh, mulozi unatani kula, unatani kula. Jo mkulaki wa kugonda nyi balozi mnakula tu. Mbona hii neno nilikwambia haiku ya mbaya na vite nanzia pa. Unafikiri unatoka mjamaa ya mbaya, msociete utakuwa mzuri kweli? Jamais. Jamais. Ndio pale mnataka kuoa wala kuolewa, jueni pia ni majamaa gani mnaenda oa ndani na kuolewa ndani. Aha. Kuko jamaa nyo kuolewa ndani, ba mkwe ndio tageuka security. Aha. Ba mkwe anaingia mpaka mchumba. Eh. Na mpaka umafike kuna kuambia pakula pale. Eh. Filemoni wangu. Hmm. Siwezi kuzalia wewe kisha kwenda nenepea mwa hii nyumba. Ile ni jamaa kweli? Ile ni calvaire. Jamaa yena bofere kuna kutukana. Anakiana kutukana na nakupiga kofi. Hmm. Na bwana wako anakuambia umsamehe na kwa kiwerewere. Batu wengine tu anaweza tembea wanacheka, lakini roho isha yala vilonda ya hatari. Cette semaine. Yes. Ta deliverance est certaine. Yes. Nasema hii juma hii. Aha. Njo juma ya ufungulivu yako yenye na wewe utaishi maisha yako. Amen. Panda toute la semaine. Jitenge na kila kitu kibaya. Yes. Umwambie Bwana niangalie. Yes. Nisitumbukie mhistoria ya jamaa yangu. Yes. Na hautarudia ndani. Aha. Amen. Kila mwenye anapendaka asifanane jamaa yake. Jo mwenye vita nafataka. Ndio. Ça c'est vrai papa. Mwenye alirizi kazi ya Adamu ni nani? Si ni Kaini. Ndio. Kaini ni mlimai wa shamba. Kaini alifanana na baba yake kulima shamba na mkosa adabu. Baba yake alimuulizaka, "Uko wapi?" Akasema, "Mwanamke ulinipa." Kaini naye akamuuliza, akasema, "Ndugu yako iko?" Akamwambia, "Siko zamu wake." Siko zamu wake. Maana yake mie na vie. Tuko sawa. Lakini Abeli mwenye alipenda atoke mwa ile linye, ndio mwenye mauti ilifuata mbele ya wakati. Unakomprendre rezo ya vita yako. Mm. Juu unapendaka usifanane nao. Aha. Erezma hautakufa tena. Yes. Kwa maana Kristo aisha kuletea uzima wa milele. Musave pourquoi Abeli alikufaka. Aha. Paske Abeli alikufa muespase nye Kristo ayakuya. Aha. Ayaleta uzima wa milele. Aha. Mauti ngani na puissance. Mesa alikuya. Akatumalizia nguvu ya mauti, akatuletea uzima wa milele. Ah. Chumba na andiko nasema, ils te feront la guerre. Yes. Mais ils ne te vaincront pas. Yes. Ata ile laana ya baba yako, itamurujilia kwenye ye iko pale. Ah. Haitakuwa na impact kwako. Yes. Jesus. Sasa ni mikoshi ukwe mujama ya laana kisho jisahabu. Mm-hmm. Ile ndio shit. Sana. Jamaa ya laana. Mm. Kisha kwenye mazarao mu vide prier. Ehe.
jamaa ya laana kisha ukwe mwangaishi wa maunabii utazimika sana. Unabii na kupatiaka rasio miapana stoki deliverance juna patiaka mtu stoki. Yes. Point. Na kupata manabii wa kweli kwa sasa ni kazi. Yes papa. Yes papa. Hatujapata ile laana Jehova ni. Jamais. Hatuwezi furahia ile mbegu yote hapa. Tunaipiga mbele ya wakati. Yes. Na Mkristo mwenye iko na laana mchungaji hawezi muongoza. Na kuambia hawezi. Ile roho ya kuhangaika inakaa ndani yake. Mnafurahia vipawa, mnafurahia huduma na uyafungulie. Scandal. Bwana alipenda ulimwengu kwanza juu ya kutufungua. Yes. Tulikuwa mprison. Ndio. Biko na distraire maisha yako endelee kuna haribika na biko na kutapa. Ni semaine ya ukamata conviction. Yes. Ni semaine ya ukamata conscience. Amen. Na mbele nitoke kwa hii masababu mwa hii semaine utaia kwenye laana ilitokaka. Amen. Na tutairudisha kule. Amen. Na itarudia kule mara saba. Amen. Ikisha rudia kule kwa wenye huko nazala hapa haitakuwa na impact tena ile laana. Amen. Aba wenye huko nazala. Amen. Bale ba inosa yako bale batageuka wana wa Mungu. Amen. Tushimame. Yes papa. Yes.